hakuna mtu wa miaka 10 unaweza mfundisha kuhusu sex, anaijua na amejulia wapi mtaa hapo ndani. Hiyo ndio bedroom, ndio sitting, ndio kitchen, ndio room ya watoto kuchezea. Kwa sababu mtaa utasema kuna corridor ama kuna kiwanja ya kuchezea. Mtachezea kwa nyumba ama mchezea kwa corridor ka nje. Cha mama, cha baba inafanyiwa hapo. You find that hakuna decency kwa slum juu ya hizo environment. Ukipata example kama venye nyumba zilikuja, si kwetu tulilan na the nini, the phase A ya project. Tukaona kweli hao watu wanaishi nyumba mzuri, maisha mazuri. Tulipokuja kuanziwa yetu, hapo ndio vikwazo zilikuja. Ikakuwa oh, hatuwezi jenga, hakuna nini. Ikakuwa nikajiuliza, kwani mtoto wa maskini wakati anaenda kunuliwa ndio hao matajiri wao inawauma ama inakuanga ni nini? Kwa sababu zao zikipita hazinanga vikwazo, zinakuanga ni yes yes zikipita. Zetu zikifika lazima tuandamane, lazima tupigwe tear gas ndio haki yetu ifanyike. Your excellency, hiyo ndio kitu kwanza mimi niliuma. Na nikasema kuliko nitwe mwizi, kuliko nipigwe risasi na tupigwe risasi na watu wetu tukiitwa waizi, wacha tuandamane tupigwe risasi tukitetea kazi. Kwa sababu ilifika mahali tukaitwa, tukaambiwa kutoka leo mjengo wenu chairman imesimama kulingana na sheria, imesemekana housing levy kutoka tarehe 26 haikatwi. Serikali saa hii haina pesa. Tulipumua. Tukarudi. Tukajua tumerudishwa kwa street. The journey of a jungle. Kama ulikuwa mwizi, endelea kuiba. Kama ulikuwa unatega, endelea kutega. Kwa sababu saa hii pattern imechange. Ulikuwa nadhani unapata mkangazi kadogo, umetetemshwa mara moja, ra ilituma sana. Na tukaungana. Tukasema wacha tutoke street. Wacha tuandamane. Wengine wakasema ah, mnaandamana nini? Hizi nyumba zetu haziko affordable housing, ni sawa. But all in all, sisi kwa amani tulikuwa tumeambiwa na tunajua the 30% ya housing levy itakuja kusupport hizi slum upgrading, ndio zenye size zimechenjwa zinaitwa social housing kwetu. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunajua plan yetu, si ati tumetengwa. Tumewekewa mpaka percentage yetu ya kutuinua. Tulipenda street, Your Excellency.